Najua waziri mkuu ananiangalia kwa sababu Lindi wametoka yeye na waziri mkuu. Kwa hiyo tutatafuta mtu mwingine atakayeweza kuwapa vizuri, ambaye ataweza kusoma vizuri, ambaye akipelekwa kwenye madini atakuwa naangalia documents zitakapokuwa zinakuja ofisini atazisoma vizuri, sisije zikawa forged. That's the fact, na huu ndio ukweli. Kwa hiyo tunakupongeza, utaendelea kuwa mbunge. Tupate replacement nyingine. Hatuwezi kaenda kwa utaratibu huu. Na tutacheki vizuri degree yako ya Master of Science Finance. Mimi najua historia nyingi humu. It is the final channel being the no. Waliwo president atasaga. Bamuyise president John Pombe Magufuli. Yagobye omuntu nga yakalemu okulayira na gamba ono katalayide. Mumunonyereze kwalabika yayitirako ku NASA. Omanyi NASA ye wasingo kuba abantu abagezi abatikirwa PhD, masters, degree, diploma zonna ku NASA zivayo. Doctorate ku NASA zivayo. Kati ono alabika yagenze ku NASA ye Tanzania. Nafuna ye biwandiiko naita mu vetting. Ne bamugamba jangu otulayirire mu mujjukira abaali balayira. Ai, sekanja ko Moses, Solomon afa. Wololo, mubajjukira abo. Ngambye sekanja ko Moses. No, sekanja ko Moses agamba. Ai, Zanelo, Solomon le afa. Akaka mako kalichi Solomon le afa. Kawandike wawo kufaino chano nakotu kahigi. Na yono yalemedwa okulayira mululimi olunansi lwe Tanzania Kiswahili. Na alemwa president namugamba layira mpulire. Na layira ogusoka namugamba young man come back. Damu olayire. Buli omuna atandika okunyenya omutwe. Buli omunga anyenya Magufuli na gamba documents na fake. Fake. Kango Magufuli omulire nga atwalaganya omusajja. Francis Kumba Ndulane. Mimi Francis Kumba Ndulane naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi Francis Kumba Ndulane naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania na kwamba Mimi Francis Kumba Ndulane naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Francis Kumba Ndulane naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo wangu wote Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za naibu waziri wa madini, na kwamba wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Mimi Francis Kumba Ndulane naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwamba na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa.
Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Francis Kumba Ndulane naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano Paka wewe uliyeshindwa kuapa. Na nafikiri hii nafasi tutamteua mtu mwingine anayeweza kuapa vizuri. Ndio ukweli, sasa utafanyaje? Najua waziri mkuu ananiangalia kwa sababu Lindi wametoka yeye na waziri mkuu. Kwa hiyo tutatafuta mtu mwingine atakayeweza kuapa vizuri, ambaye ataweza kusoma vizuri, ambaye akipelekwa kwenye madini atakuwa anaangalia documents zitakapokuwa zinakuja ofisini atazisoma vizuri, sisije zikawa forged. That's the fact, na huu ndio ukweli. Kwa hiyo tunakupongeza, utaendelea kuwa mbunge. Tupate replacement nyingine. Hatuwezi kaenda kwa utaratibu huu. Na tutacheki vizuri degree yako ya Master of Science, Finance. Mimi najua historia nyingi humu. Ii, nduza kane president ya dakomu Uganda. Ii, president ya dakomu Uganda. Buli agendo kuangula akalulu kafe, biti kansala, biti bichi, mukula ira wanowe wagendo kuwa akalulu akasembayo. Abantu abanatuleta la Solomon ile afa, Solomon afa. Ye, yeah? Solomon afa. Banaye ba Solomon afa nafe tubagobe. Tubagobe tugambe tudeyo mukalulu. Kubebye bigambo. Bili standard. Tebieta akaluzungu runji, obalu swahili runji, obachi. Bili standard. For you to fail to say, to read off such a statement, just a few lines, how will you manage to read government documents? How? Ngadalofuse omukule mbeze waba. How will you solve contracts? Yeah. Sebu he, akandu wano galika somo to Solomon li. Solomon afa. Afa wo, afa. Obakati bichebi inkubye. Nange sibitegede. Ndabika mpise koko. Mpise koko mpi webasikira. Baga mbaka banga. Ii, ndabika mpise koko mpi webasikira. Waka banga. Iwa super serious. Katinga tucha agenda maso. Ii, katucha agenda maso. All media practitioners that beginning the 21st of December, all our territorial commanders will recognize only journalists who are accredited and will ensure only those cover the political campaigns and other electoral events. The fact that the press badges have a security feature, all accredited journalists will be subjected to verification processes for authenticity and also to ensure that the details that are captured on the security code do match their particulars. Government muchimanyi. Government eweze YouTube channel zineze njawulo. Teweze ewandise mu Google nge saba zino YouTube channel zigalwewo. Lwachi zasa atranya amaulire mbwa gakuma mu bantu omuliro mbu byambu. YouTube channel zino kuliko Map Media, kuliko Echoto, kuliko Olujuliro, Lumbuye, KK TV, Ghetto TV, Uganda Yafe, Uganda Mpya, UCC Ewandi Sebalua, Uganda Vyogere Kweri, Uganda Vyogere Anti Anko Kako. Yagambie kako. Kaka wanu. Anko kaka wanu.
Uganda vyogere ngerige yagala okofa nanyiriza Uganda ya yafe Uganda mbya Uganda vyogere Uganda vyogere mujinonyeko ya mukuru ge bayita mukuru kakalam ndoza muludo ulira kakalam endako zine bintu bimutwala ali mu myoga kakalamu aline myoga nga chikumi na yesi zuche myoga emyoga wawandika manya na ye myoga wala ikawajja jisasula biliana kuve myoga nga abantu basayiriza myoga emyoga na ye myoga sebu emyoga sibyo byonna bagagawale anyway ezo YouTube channel chigambibwa government wandise mu Google ngesaba zijiwebo echo nondoza chinzo bamwe chizibumu kubanga Google ina contract jo signinga na yongo kugulawo YouTube channel terms and conditions apply omuntu olwo emugalawo channel ye nagenda mu court Google nge inzo kuyirira na abantu akasenta akenjawo hey anyway nabagamba amawulire siwebuzibu ebikolebwa sibi ebizibu. Na yefe nanga tugamba twagala Uganda. Gwenga tona bakuvuna na YouTube channel kuteeka yo bantu bekalakasa obachi. Soko okole kumbera eretira abantu okwekalakasa. Uganda cranes webe samba. Amawulire gabera Uganda ya wangude. Weba ya wangude. Uganda batubye wetuba batubye. Uganda evuddemu webe evuddemu oba Uganda yiseko. Awonga YouTube channel zino tezibambi. Chitegeza, don't blame the microphone or the speaker or the TV. Blame oyo omuntu akole ekyo gwe kyotayagala kulaba ku TV. Era, bwono jawe yembera. Eno yonate tujja kutuuka yo kuandikira Google bichi bichi. Because at the end of the day, bana abantu YouTube zaabwe jafoka mirimu jaabwe. It is part of their job. So you are indirectly telling them, they should be rendered unemployed. Yet you fail to provide a job for them. Media houses cannot consume every journalist. Some journalists went for freelance. Some went into these YouTube channels. Watch it again. I'm a professional journalist. I work with the radio. Yes. I got lucky and got an opportunity at a radio. But there are so many people. Benasoma nabo. That right about now, simanyina jebali. So, wabaya tandise o YouTube channel to practice what they went to school to do. Sisu bilanti, chibera right for you. Okugamba anti no, o chijewo. You can give guidelines. No gamba from such and such a day, these are the terms and the conditions of operating YouTube in Uganda. But you can't delete someone's channel. That is too much. You don't know the effort people put in to build those platforms. Atenga mwe mulina aba mwe bimusasula to do your propaganda. You leave out people. Go out to them. Mubanonye bakole ebintu ebiri professional. Yes, waliwo byola banogamba maybe echo techandi yiseewo. Yes, there is that maybe. Na ye mukuderitinga chano yomuntu. Wachiri muyite oyogere na ye omwe guidelines chimwali nokolera. Don't block the microphone or the speaker because you blocking eye mbera. At all, sungo building ambantu inzo butabu manya to solve their problem. So, it could be too late. I'm just saying, that's my opinion. You could have a better opinion. It is the final channel being there, no? Nyongero kujukiza anti no. Happy Faces give a small project. Vichage na maso, elatu ya ambaba antu abenja ulonga tuwa Christmas. Eno CNGO, just to cover Christmas. Ingo ero mundu ye nawe andigabye Christmas. So, kwalo waza, if we give out to a bigger number, netu gaba katono, it is a spirit of sharing. Chetugezako kola. Nsaba gowe na aina contribution joyagalo kola. Inambe zozili manyaga seka njako Moses. Elawa nwengende la maso nukweba za abantu bano. Penny Tijan, Aisha Bate, Olivia Nakonde, Aziade Nwaji, Maggie Kobu Sinje, Shanisha Nalubega, Simon Emudu South Sudan, DJ Famous, Mwajuma, Aisha Mugidi. Okuve Kenya, mbeba za nyo. Mwebale nyo, nimba gamba, mugamba wa ntua subscribing yetuweze emitwale 10 omulundi guno. Omulundi guno, wiki eno yenyini. I'm excited to that. I'm out.